I just wonder ilikuwa how much. Because ilikuwa inaka expensive. I really hope itakuwa enough kumaliza history yote. Wow. You know that's the gift from my dad, right? Oh, gift from your dad? What about Mimi? Mwenye babangu ataniua akijua story. Neema, this is Eddie, na hii ni namba yangu mpya. My dear, una kila reason ya kunikasirikia na kunichukia. I'm sorry. Nilitaka tuonane to sort hii issue, but sikuwa na courage.